Uza mtu mwambie nikipanuka lazima nitoke hapa. Nikipanuka lazima nitoke hapa. Ili ni yangu. Mkono yako imepita mtu mwambie hivi. Hivi ikipasuka. Lazima upanuke maisha. Ayafungua. Mbingu ikipasuka. Milango inafunguka. Leo natangaza milango ya watu wote. Sema milango yangu itafunguka. Mbingu ikipasuka. Itapanuka. Na mbingu ikipasuka. Milango itafunguka. Na mimi nitatoka kwa utu. Adui namba moja wa mwanadamu. Ola mangari dada bukula kwa mtu mani. Mbingu. Adui namba moja ya pastor. Ola kia mangari dada bukula. Adui namba one. Ola mangari dada bukula. Mbingu. Kepere. Ukiona watu hawapingi. Tidino lupunga na mera. Sa watu kini. Mekira ipa. Shida iko kwa anga. Yadi hii enyama li oyama. Anga. Ola ingani. Kwa sababu anga inafinya watu. Amekira ola ingangarame mwana. Na leo nimekuja. Amen. Kuambia anga. Amen. Yachimie baraka. Amen. Hey! Anga. Amen. Kimebeba kila kitu. Ni yule mwanadamu kidogo. Kidogo kidogo hata maendeleo. Are mwanadamu kwa yako kwa. Tena wala nani? Madhabahu inafunga anga. Ora mfereke na kiki kwa anga inafunga anga. Ora mbeke na kiki na nanga kujinge inafunga. Ora mbeke na kiki na nanga. Anga inafunga. Nicho na nanga. Nyama yote wana. Wengine wanakuwa kama watu wa juu chocho wanachanganyikiwa. Ni mshahara wa mama wanabaki nyuma. Ni kule sidia gepi. Oh man, anga ni mbaya. Hilo roho wana. Na tumekuja leo kutangaza. Hiyo rara ibani. Anga ya mtu funga. Ara, ara nanga nanga ni bibo. Sasa fungua Biblia. Na ora kwa Biblia.